Nataka kupiza macho yangu hata mbele sioni. Naimba na nilalia, na walilia rafiki zangu, na walilia swaiba zangu mie. Kimeumbwa kwa ajili yetu viumbe, lakini kipo akizoereki. Masikini swaiba ameniacha mkiwa. Moshi uko wapi? Maina uko wapi? Selemani mwemwe uko wapi? Asumani momba uko wapi? Medi wa mpaka njiae, Amina chifupa uko wapi? Dokaremi uko wapi? Marijani Rajabu uko wapi? Kasimu Rashidi uko wapi? Shabani Dede uko wapi? Kamanda Gurumo uko wapi? Abuse Mwando uko wapi? Machaku Salumu uko wapi? Mwafi Sango uko wapi? Mwinyi Kondo uko wapi? Na wengine wengi wametutangulia mbele ya kio. Kilio nipeni kitambani afute machozi. Machozi yananitiririka kama bomba la mvua. Kujizuia siwezi, niache nini niye? Nilikuwa na yeye siku ile ulio baba. Tunakula, tunakunywa, tunapanga mambo yetu ya baadaye, mimi na yeye. Kumbe mwenzangu alikuwa na siri nzito moyoni. Leo hii ameniacha mkiwa. Leo hii ameniacha na majonzi. Leo hii ameniacha na simanzi. Mkurugenzi huyo ye, kifo cha sasa kama upepo, utoka kuenda kwa wanekani unavuma tu. Huwezi kukamata upepo, huwezi kuona upepo. Nawasi binadamu wenzangu, tutende mambo mema yanayokubalika na jamii. Matendo mema ni hazinae, tena hazina iliyozunguka. Hata ukitoweka kwenye uso wa dunia, waliosalia dua njema watakuombea ukalale salama. Nilikuwa na kupiga vipepsi mama. Mama ulipata uchungu mwingi, lakini mama ulivumilia. Miezi tisa ikatimia, mama ukanisa. Ulinilea kwa shida nyingi, mpaka mwanao nimekuwa. Na mimi mama nikakuahidi, zamu yangu sasa nikule. Kabla sijaitimiza yangu dhamira, mama ondo Mungu kakuchukua. Kilio nalia mie mama, mama. Mapenzi ya Mungu yatimizwe, ufalme wake utukuke. Kazi yake Mungu haina makosa, kalale salama. Mtumishi wenu kuimba sita ima tena, sondongo masita ima tena, sikinde sita ima tena, salenti meni sita ima tena. Wapenzi wakari aliae, wapijumbe wetu kapotea.
mema ndio taa yako. Ninajitahidi kufanya wema nijiweke akiba, akiba ya milele. Najaribu kutafakari siku yangu ya mwisho, siku ambayo nitafumba macho daima. Hey jamani, nitaogeshwa. Jamani, nitavalishwa. Jamani, nitabebwa kaenu mabega, moja kwa moja safari kuelekea kusimu. Wengine watasema jumbe azikwetemeke alikozoeleka, wengine watasema pelekwe bonde kivindo kwa baba yake, wengine watasema jumbe akazi kwe bunju bunju kwa mama yake. Oh, buju ya wasaramo.